guys, I'm in a matatu. Here's a preacher who is preaching. We're on a peaceful commute. One thing I've never understood is why do Christians claim autonomy over free speech? If you try and exercise your free speech anywhere else, everyone bashes you. But pastors and preachers feel they can come into peaceful public commute and preach the word. And it's fine. Everyone has their beliefs. But why do we not see any other religion do this? I'd just like to understand. Or are you guys all okay with that? Every time having people come in and just talk the way they want, their beliefs, and they're shoved down our throats. I'm genuinely tired. One day I knew I would do this, and I wasn't sure, but here is the day. I just want to know in the comments, just tell us. I just want to understand genuinely. If you try and say anything contrary, you will be labeled. Trust me, you will be labeled. So why do Christians claim autonomy over free speech? This is a commute, is it not? We are going somewhere. Are we not? If we wanted to go to church, we'd go on a Sunday. Yeah? Or no? Why are we afraid? What are we afraid of? Hey guys, welcome to our channel. So guys, mimi najua watu wengi sana wameongea maoni zao kuhusu hii video. Huyu ni msichana aliingia kwa matatu, kwa matatu za barabara, abiria za watu wote, ambayo si gari yake. Yeye alikuwa abiria tu wa kawaida. Akaingia pale ndani akapatana na mhubiri, pastor kwa anahubiri. Na akaanza kumcriticize ama akaanza kuongea in a way that she's trying to show others wenye wako kwa ile gari ati watu kama wale hawafai kuruhusiwa kuingia kwa gari. Now before nianzie video yangu ama nianzie ku explain my thoughts on this video, acha nikwambie, wewe ni abiria umeingia kwa gari ubebwe. Sawa. Yule pastor ni abiria kama wewe. Ni venye tu ameingia pale na different thing to do. Sawa, wewe umeingia kwa gari ubebwe, ile si gari lako. Sawa, unalipa maybe 50, yule mhubiri analipa 50. Sawa, so ufai kuingia pale unajiona so special that unafaa kupeleka kierere yako pale to talk down on that mhubiri. Okay, in the book of Mark 16 verse 15, Yesu akawaambia wale wafuasi wake, go into the world and preach the gospel. Akuambia go into churches, go into mansions, go into hotels, go into, akuambia specific place where they should go and preach. Aliwaambia go into the world. Sawa. Into the world inamaanisha, and in Kenya is a very free country. Sawa. Inamaanisha anaweza ingia kwa matatu au biri. Anaweza ingia hata kwa bar, kuna freedom of movement, freedom of speech. Kama mulevi atasimama kwa barabara atusiane. Kama Kenya kuna freedom ingine, yani imekuwa excess, mtu anaweza simama mahali hata wapigane na mtu apite hapo, tushughulike na mambo zetu, to mind our own businesses. Why is it that for someone to go preach in a bus inakaa like a big thing? Yani unachukua tu simu yako, you decide to do content with it. Watu tuko na vierere na hizi social media. Tuko na vierere. If I was in that matatu, ningepasha mwanamke hadi simu idisappear kwa mkono. Mimi ningempasha, siezi entertain that ujinga. Hiyo ni kibelembele. You are okay, you don't want a preacher to enter a Nissan ama matatu ama bus ama whatever. Then buy your own car. Mm-mm. What's stopping you from buying your own car? What? Nini kimekusimamisha ununue gari yako? The owner of the matatu is very much okay. The conductor, the driver wako sawa. Even the abiria wengine wako pale wako sawa. So wewe na kimbelembele yako unapeleka madepression zako, mavisirani zako pale kwa gari. Guys, let's learn to give each other space. Nikikuja kwa nyumba yako usinijaribu kunipea hata space. Hata space ya kuenda kwa choo usinipee nikikuja kwako. But if nimekuja kwa, tumepatana kwa public vehicle, give me my own space as I give you yours. Sawa. Ni vibaya sana nimeona hii video ikicirculate and I don't see anything funny about it. Now guys, let me tell you a story. Our preacher wengi kukua waongo ama they are just after money. Wako biashara, babiashara. Let us agree on one thing. These people wanajuanga how to preach. They know how to preach well. Yani they know how to preach. Even if wawenye wako after money ama they pretend, these people wana preach, una feel like roa Mungu amekunguza.
mimi kuna one day niliingia matatu and I was very down. At that time nilikuwa very very low, like nilikuwa at my lowest point, sawa. And kwa akili yangu nilikuwa na zile thoughts za ushaifika mahali in life like uko na thoughts za kujimaliza ama kujitoa uhai. Me guys, nishaifika, not even nishaifika, nishaijaribu, but I won't go into details. But that time it was after nime succeed ile ya kwanza sijajitoa uhai and I won't go into details, nitasema tu patenye kidogo kidogo. Nilikuwa nimejaribu ya kwanza, but Mungu akatenda miujiza yake, sikuweza kukufa, nikabaki niko mzima. Now I had a strong feeling that I should try this thing for the second time. Nila, like for example, unaona, just for example, sitawaambia what I used. For example, umetumia red cut and you are like, ah, hii red cut haijaniua. So you are like, ah, ama siku hizi watengenezi red cut mzuri, ama hii red cut pengine si strong. Now uko na this strong feeling that you should use a different type of poison. So nilikuwa na akili, ah, ama nae ninunua, sasa ni poison nyingine gani inafanyanga kazi so fast. Like, so nilikuwa nakulana na akili, unaona? Like niko in thoughts, like now I'm thinking even sijielewi. So nilikuwa nimefika mwisho and this story inanipeanga nguvu ya kuamini that Mungu wako na mahali umefika mwisho ndo Mungu anaanzianga. Na so nikaingia kwa hii Nissan, not Nissan, bus. Juu niziite City Opa, City Bus, whatever, hizo bus. So nikaingia pale and I met, kuingia preacher akaingia. The preacher aliingia kwanza akaubiri. And let me tell you guys, through ile kuubiri huyo preacher, nilitoka pale nikifeel like kwa roho yangu kuna burden imetolewa. Ujai feel like ulikuwa umebeba something heavy on your back and then you are like, kuna mzigo imetoka kwa mbongo yangu. So nilitoka pale nikiwa like, nikiwa na feel niko so fresh, nikiwa yani niko mwepesi, na nikiingia kwa ile bus nilikuwa mzito, yani nilikuwa ni kama hata nashindwa na kutembea because of the way I was feeling. But nikitoka kwa ile Nissan nilikuwa mwepesi, nilikuwa na feel like kuna burden nimetoka just only kusikiza zile preachings za huyo mtu. And even kwa ile basi, nobody was paying attention to what the guy was saying, but mi nilikuwa like zile preach ari preach, nikaona yo God, hata kama hawa watu wanaitangwa ni wezi ama maconmen ama watu wa kupretend, Mungu huyu naye ni wewe umenitumia. You know, ushaisikiza a message, you are like, God, this message was only for me, this message was for me, you know. Na nika feel poor. And since that day I don't criticize our mapastors kwa matatu because nilijua I went through it and they helped me. So nilijua the moment wameingia kwa basi, even if we utawakashifu, they help someone inside that bus. Because tumeingia kwa bus tuko wengi, you don't know what I'm going through, you don't know what someone else is going through. Maybe kuna mtu ako at the lowest kabisa anatamani kujitoa uhai, na the moment amesikiza hawa watu, ana feel ako like better. So if uko na akili timamu ukiingia kwa gari, usiwe criticize any pastor you see there. Maybe that pastor is not helping you, but the pastor is helping someone else. Rusha mdomo tuna kibelembele yako because you have never been maybe in bad situation in life. Rusha mdomo inikielere. You can ingia kwa bus, uingie TikTok live, unaweza ingia kwa bus uweze kufanya any other content. Fanya hata content ya kuchekesha watu ama kuprank watu kwa bus. But don't interfere na anyone umepata akihubiri kwa hiyo bus. And I'm telling you, mimi nikiingia kwa bus na pastor akuwe pale ndani na winugu aanze kurusharusha mdomo, hiyo bus itabaki vita mimi na wewe because I know wanasaidianga watu. But wewe juu hujai kuwa hapo, uko there criticize. Why is it there is no any other region? Wewe hujatembea Isili ukapata Waislamu akihubiri kwa barabara. Wewe hujaingia Isili ukipita kwa barabara hivi wanakuvuruta ukonfat. Wewe hujatembea Isili wewe? No, hujatembea Isili
ama unataka tuende kwa Wahindi tuanze kuabudu ng'ombe ndio ujue, ama unataka Wahindi waingie na ng'ombe kwa basis ndio ujue kuna regions zingine, religious zingine wanahubiri. No, you shouldn't do that. And hii young generation tuko na mambo sisi, na ndo life inaelekea kukua ngumu kwetu because of the way we tuko very ignorant na tuko na vierere sana. Isiri unatembea hivi, sheka anakuvuruta ukuje convert ukue Muislamu. Why is it so wrong for someone kuingia kwa bus ku preach? Let those people be. Mimi nimesema mmoja alinisaidia guys, and if that time sikukua na anything hata naweza toa sandaka, but leo hii nikimeet that man again, if I will ever meet that man again, I'm going to appreciate him because alinisaidia. If not for that matatu preacher, sahii ningekuwa 6 feet down, ningekuwa hata nishaoza, hata mifupa zingekuwa zinaelekea kuoza nazo because ilikuwa some few years back. Guys, ujui what someone else is going through, na kila kitu ufanyika kwa sababu yake. Huyo mhubiri ako kwa gari, God sent him there because of someone, maybe one soul, not because of you, only one soul yenye iko kwa hiyo gari. In every matatu yenye iko na pastor, kitu yenye watu wamjuangi, kuna mtu anashukanga hiyo matatu akifeel some burden kwa roho yake imetoka. Let me tell you, tunaweza kosa kutoa sandaka because sometimes mtu hata unakosanga hata 10 bob ya kununua miwa kwa barabara, but inside you that pastor amechange something big. Kuna a big gap huyo pastor ameziba, because wakati tunasikiza hawa wahubiri hatuangaliangi venye wanafanana, hatuangaliangi kuchunguza wao ni kina nani. The only thing we take from them ni hiyo neno wanasoma, ni hiyo neno wanainterpret hapo ndani. Hiyo tu peke yake ndo tunachukuanga, hatuchukuangi zile mambo zingine. So kindly, wacheni kuingilia wahubiri. And siku hizi ma accident zimejaa. At least thank God ukipata mhubiri kwa barabara, maombi yake inaweza kuwa fake, lakini maombi yake inaweza zuia accident ilikuwa ifanyike, eh? Ama maombi yake inaweza fanya hata kama mtapata accident mtaenda biguni kama mumeokoka, yani mtaenda biguni kama mmesamehewa madhambi. Let's be serious guys, Kenya is a free country, so tupeane space. Give the people around you space the same way we umepewa space. Simple as that.